Masu mdogo wangu. Masu. Shakira, mambo vipi? Sawa. Naomba unipe dakika chache tu niweze kuzungumza na wewe. Shakira, hivi ni kwa nini umeamua kuvunja ahadi zetu zote ukaamua kuolewa na mwanaume mwingine aliyekuwa unajua una kiumbe changu tumboni mwako? Shakira, kwa nini umeamua kunitenda hivi ndugu yangu? Kosa langu kubwa mimi ni nini? Au ni hali yangu ya maskini ndio imesababisha yote haya? Hivyo ukoje? Mbona upo kama mzimu? Yaani nilipo mimi na wewe upo. Shakira, najisikia tu najisikia kukufuatilia kwa sababu ya damu yangu Shakira. Nahitaji kujua. Kwa nini umeamua kunitenda hivi? Tambua Shakira. Naumia sana roho yangu Shakira kwa ajili yako. Na kibaya zaidi kinachoniumiza kuhusu kiumbe ambacho uko nacho tumboni mwako. Sasa nikwambie, haya ni maamuzi yangu. Nimefanya maamuzi haya nikiwa na akili timamu. Na kuhusu ujauzito sawa. Yaani fanya kama hakijatokea kitu kati yangu mimi na wewe. Shakira, lakini umeamua kunifanyia hivi. Umeamua kunitenda hivi mimi. Teweka sura yangu mimi hapa kijijini. Hivyo kizuri. Au sikii vizuri eh? Nimekuambia sahau kuhusu ujauzito. Shakira.
Haya bibi, mbona ndo tena bila maji? Nimeshindwa kuchota maji kwa nisikia vibaya. Sema mimi nishakukataza mke wangu. Yaani hali yako sio kwenda kisimani. Tangu unaondoka nishakwambia usiondoke. Hali yako sio nzuri ukaona lazimisha. Umeona sasa? Tumbo tu lilikuwa linaniuma. Wewe kwa hali yako uliokuwa nayo sasa hivi, haitaki kulazimisha vitu kama hivyo. Kwa sababu wataji maji wapo. Tunanunua kila siku maji hapa. Ukama kulazimisha naenda. Sasa kila siku tunanunua maji, nikaona tu leo niende tu nikachota. Lakini nimeshindwa. Pole sana. Asante. Wewe unajisikia kidogo nafuu au bado ndio hivyo hivyo? Siko sawa, labda baadaye naweza nikawa vizuri. Kwa umeshindwa kabisa sasa. Labda baadaye. Basi poa, wewe ngoja nikuache hapa. Niende kwa hali kwanza mara moja hapo na mishemishe naye. Poa. Poa baadaye. Maso. Haya. Kulikoni? Kawaida. Mbona umeloana? Unajua Maso wewe, nilishakwambia makundi yanakuharibu. Umeshaanza kuvuta bangi. Maso, usitaki kuniambia hizo bangi zako ndo zinakutuma, yani uoge maji huko uje umeloana hapa kwangu. Nilishakwambia Maso, makundi sio mazuri. Hizo bangi kakaangu. Hasa unakujaje umeloana na kati ya kujanyesha mvua? Dada. Kuna msichana fulani hivi. Ni mwanamke. Sasa huyo mwanamke ndio alokuingiza kwenye kisima au kukumwagia maji? Dada. Kuna mwanamke mmoja hivi ambaye ninampenda sana kwenye moyo wangu. Anaitwa Shakila. Mwanamke huyo ana ujauzito wangu mimi akaamua kuolewa na mwanaume mwingine. Leo nimeenda kule nikazungumze naye. Ndio akanitokea yote haya. Mdogo wangu. Shakila tumecheza ndoa yake sisi hapa. Aweje na ujauzito wako mdogo wangu jamani, kama sio kuchanganyikiwa ndio maana nakwambia mdogo wangu bangi. Kwa sababu haiwezekani mtu mwana akili yake timamu, mtu tumecheza harusi yake juzi hapa. Leo sema na ujauzito wako. Hivi inaingia akilini kweli? Dada, kwa mwelewa basi japo hata kidogo. Tatizo sio Shakila. Tatizo ni ule ujauzito. Leo nimeenda nikamueleza ukweli. Anielewi. Ndio kitu ambacho kinaniumiza mimi roho yangu dada. Ndio akanimwagia haya maji haya. Hivi unaloliongea lina ukweli ndani yake? Ndio. Una hakika kweli ana ujauzito wako? Dada. Ni kuna kitu ambacho naweza nikakuficha wewe au nikakuongopea. Okay. Sawa. Kwa hiyo ndo kakumwagia maji wewe. Tukanimwagia haya maji haya. Haina shida. Wewe ingia ndani kabadilisha nguo, niachie mimi nitayamaliza. Sawa? Sawa. Bonda. Hivi unafeli wapi ndugu yangu? Nafeli nini? Unafeli pakubwa, sio kidogo. Kwa sababu hapo ulipo wewe miaka unayo sio kidogo. Ila huna mke wala huna mtoto. Sasa tukae katika kundi gani? Hivi wewe macho, wako atakuwa mimi.
Mimi bado nakwambiaje, mimi bado nipo sana. Hivi kaka Kwendala, hivi unavyoona kweli umri wako na wewe sisi tunalingana kweli? Oe, hebu acheni kunisema sema mwanangu wao. Mwanangu Kwendala unazingua wewe. Mwanangu wewe mtu mzima ovyo, utawalina midevu yako yote hiyo. Mamvi hayo. Wewe Saula. Oya, nyinyi mbona kama mnanichangia? Kwani vipi? Mbona siwaelewi? Kaka, unajua vitu vingine unajua hivi vinahitaji kwamba Maboa mwanangu na fair sana. Ndugu zangu vipi hapo? Fresh man, vipi? Safi bwana, kwema kabisa. Kwema. Samanini. Mimi nilikuwa namuulizia kijana fulani anaitwa Makobola. Sio Masokola huyo? Masokola. Bwana, anakuta Makobola. Msahau, unajua tena maisha. Hiyo changamoto za maisha zikiwa ngumu ninapokuwa. vipi kuna shida? Sasa sijajua kama nimemkuta hapa ama sikumkuta. Masokola hapana. Leo hajaja kijiweni. Naweza kupata mawasiliano naye labda ni. Wewe Saula. Wewe namba ya nani ya Masokola si unayo wewe? Mpe. Hapa ya 07 07 18 71 71 hapa 80 53 mwisho. Basi sawa ndugu zangu, mimi nashukuru sana. Maana kuna dili fulani nataka nimpatie hapa. Basi nitamtafuta alafu nitaongea naye kila kitu. Sawa jamani. Basi mimi kwani waache bwana. Haya baadaye kidogo. Oya. Alafu unajua kukumbusha kitu. Unajua Masokola hapa kijiweni ana wiki nzima hajaja hapa. Nikwambie kitu. Mwanangu muongea Kweli kabisa. Hivi kuna tatizo gani hivi kwake? Mimi nataka kuzungumza hivyo. Ana kama siku ya 3 au ya 4. Inakaribia wiki. Yaani hapa kumepoa kweli. Ni kweli. Nilikuwa tumechangamka hapa. Mara kaongea hichi, mara kafanya jambo hili, mara akaja akaona mara katania kidogo, lakini sasa hivi baada ya kupotea kumepoa kabisa kijiweni. Yaani kuposio hivi yani. Au mnasema ndio wewe mnasemaje? Mnasema nini wana? Ngoja mimi nimpigie simu. Habari za kupigia simu achana nazo. Sawa bana. Huyu Masokola anakaa pale tu sawa bana. Umesikia bana? Mimi nitaenda kwao. Mimi nitampatia Masokola na nitajua ana shida gani. Alafu nitakupa mrejesho. Hayo ndio maneno. Kama itakuwa na matatizo. Ni kweli. Ni kweli kabisa hayo maneno. Wewe fanya hivyo. Lazima nifanye hivyo. Ni sawa. Ili tujue. Ila kitu kingine mwa ndugu yangu. Swala kuoa. Hilo alipingiki liko pale pale kama kifo. Wewe umekuwa mtu mzima ovyo. Oya nyinyi mtasema sana. Bana. Shakila. Vipi mdogo wangu? Poa. Sasa sipo. Nzuri. Kwa kweli Mungu ni mkubwa. Yaani nimetoka huko, mguu wote ulikuwa ni wa kwako. Lakini kwa njia nzima najiuliza, pale naingiaje na wewe ni mkawa mtu. Lakini Mungu akasema mja wangu usipate shida. Huyo mtu unamhitaji nitakuletea. Sasa hizi. Salama. Kwema. Kwema. Naona mpo hapa. Ndio tupo hapa. Tupo. Sawa. Naenda hivi mara moja. Sawa. Tamani kwa kikao. Mimi kuna jambo nataka nikuulize. Kwa sababu mdogo wangu kaniambia lakini nimeona kama bangi zake tu. Ukweli mzima najua unao wewe. Amekuja huko na madake mimi sio Shakila, anajua uzito wangu. Lakini kaolewa lakini dada kaolewa ana damu yangu. Naomba uniambie ukweli. Shakila, eti una ujauzito wa Maso? Hajadanganya na hajakuongopea. Ni kweli na ujauzito wake. Asante Mungu. Nimefurahi kusikia hivyo Shakila. Kwa sababu sisi wenyewe tuko wachache kwa familia yetu. Sasa Shakila, wewe umefahamu una ujauzito wa Maso. Kwa nini umekubali kuolewa na mwanaume mwingine? Hivi sijui nisemaje, ila nao ni wazazi wamechangia katika hili. Maana wameniambia nisipokubali kuolewa ndio ujauzito. Sasa mimi sikuwa na jinsi, nikaona bado tu niolewe ili nimzuru tu mtoto. Hebu fikiria hivi yangu, jaribu kuvaa kiatu changu. Ungekuwa wewe yani, ungefanyaje? Ungewaambia tu kwamba jamani mimi niko tayari hata kwenda kwa Maso. Lakini siko tayari kutoa ujauzito na siko tayari kufunga ndoa na mwanaume.
Sasa wifi lazima mimi ningefanyaje? Wazazi washakula bahari. Wazazi wako hivi. Shakila. Yaani kama uliona ni magumu sana. Wifi yangu ungekuja hata kwangu mkinishirikisha mimi. Ningejua nifanye nini, nipite wapi ili ile swala nilisolve. Lakini umeamua kuchukua maamuzi ya kuolewa na mwanaume mwingine ikiwa tumboni kuna damu yetu. Kiukweli wa dhati ya Mwenyezi Mungu nampenda Maso. Wifi bwana, maswali yako tuachane na hayo. Swali lako nitakujibu siku nyingine. Acha tu niende. Tupo pamoja. Haya. Asante. Nashukuru kusikia hivyo. Ngoja mimi niwae mara moja. Haya. Asante sana. Mwenyewe. Odi. Maso. Wewe. Vipi ndugu yangu? Safi vipi? Safi. Mbona panga misha afu dakika za mwisho utokei? Ndugu yangu, kweli sijatokea. Unajua kuna jambo hili linaniumiza sana kichwa changu. Kuna tatizo? Ndugu yangu Shakila. Shakila ni mwanamke ambaye nampenda sana. Alafu pia Shakila huyu ana ujauzito wangu. Alafu kaamua kuolewa na mwanaume mwingine. Nauma sana ndugu yangu. Shakila ana ujauzito wako wewe. Ndio. Halafu kaolewa na mwanaume mwingine. Sasa wewe umeamua nini? Hapo ndo sijajua. Kusema kweli amenipa pigo kubwa sana kwenye moyo wangu. Yaani hapa nilipo sijisikii kufanya chochote. Kwanza nikupe pole. Mpaka dakika hii sielewi nifanye nini. Yaani sijui nifanye nini. Najisikia kama sina msaada. Hapo ndo unapofeli rafiki yangu. Unafeli pakubwa sana. Katika dunia hii hakuna kitu cha thamani kama mtoto. Kadai cha kwako. Damu nzito kuliko maji yangu. Unafeli wapi unakaa eti vipi babu? Sawa. Mimi nilikuwa nakuchukulia bonge la mjanja. Wewe mwanaume. Wewe dakika za mwisho unakuja kumwachia mwanamke anaenda kwa mwanaume mwingine. Sawa, lakini nafikiria nitaanzaje? Wewe ni mke wa mtu sasa hivi. Sikiza nikwambie, sawa? Katika maisha usimwogope mtu. Alafu kidai chako usimwogope mtu. Yaani katika kitu ambacho unatakiwa usiogope ni kudai damu yako tu. Sisi tutafuta watoto hatuwapati, unakuja kuchezea bahati kama hizo. Mimi nakuchukulia muuni afu nikuchukulia mtu mjanja kweli yani. Sema kumbe unafeli. Sikiliza ndugu yangu. Hebu vuta picha. Ili jambo leti kama ingelikuwa ni wewe hapo, limekukuta wewe. Hivi wewe ungefanyaje? Wewe unachukuliaje mimi hapa? Wewe. Pange chimbika hapa mimi nakwambia. Kadai cha kwako. Dai damu yako. Yaani ukishindwa hata mimi naingia pale. Sawa ndugu yangu, mimi nitajitahidi. Sio utajitahidi, utakuwa kapambane. Pambane mwanangu. Wewe vipi? Kwa hiyo unamaanisha kuwa sio namaanisha, mimi namaanisha kadai cha kwako. Mnyonge mnyongoni haki yake apewe. Mbona kaitu Shakila bwana? Shakila? Wow. Nimekuelewa. Sikia sasa nisikiza unangombe kitu kimoja, sawa? So umenielewa. Mimi nataka ufanye vitendo. Yaani ukishindwa hata mimi nakusaidia. Umenielewa? Yaani ukishindwa hata mimi nakusaidia. Basi poa. Mimi nimekuelewa na nitafanya hivyo. Mimi nataka ujitahidi. Bila shida. Jitahidi vilivyo.
Kitu kingine usifeli basi leo. Ule mchongo fuatilia. Ule. Leo nitajitahidi ndugu yangu. Jitahidi mwanangu, tunafeli. Nitajitahidi leo. Basi wewe fresh mwanangu. Poa mwanangu. Ila usifeli. Wewe kiume nitajitahidi. Ile ni damu yangu. Sisi tutafuta watoto watu wapate, wewe unakuja kupata mtoto unamwachia kizembe. Usiwaze ndugu. Oya fresh. Poa, karibu. Usifeli mwanangu. Haina shida. Yaani ukifeli niambie, mimi naingiza jeshi pale. Sijali. Bwana karibu. Hamna noma. Nitakupitia mwanangu. Poa. Niambie bwana kaka. Safi niambie bro. Kwema. Kwema ndugu yangu. Mungu anasaidia. Naona kumekucha tena. Na mwezi dole. Mzee wa mishemishe. Samahani ndugu yangu bwana kasi. Ndio? Naweza nikakuuliza maswali mawili matatu manne matano sita saba nane tisa 10. Hiyo haina shida bro, unaweza kuuliza tu. Eti kwa mfano mimi hapa nataka kuoa afu wewe mshenga. Ndio nakwambia eti unapata habari kwamba mimi mwanamke ninataka kumuoa na ujauzito afu ujauzito sio kwangu. Itakujia akilini kweli? Wewe nawe kama kilaza ndugu yangu, unawezaje kuoa mwanamke ambaye una ujauzito ambao sio wako wewe? Yaani unawezaje kuoa eti? Kumbe hiyo ngumu kumuoa mwanamke ambaye ana ujauzito Ndio lazima iwe na ugumu brother. Uwezo kaoa eti. Unaoaje? Sasa hapa unajua kwa mfano mimi mwenyewe siwezi kuoa mwanamke ambaye ana ujauzito, afu ujauzito sio kwangu. Mimi mwenyewe sio chizi, mimi sio punguani. Mimi mwenyewe nina akili zangu timamu. I have more brain, I have more experience within that it's a problem. So kwa haraka wenyewe nakwambia babu jinga inama ifikiri na mali yako inaliwa. Lakini sijajua ndugu yangu unaongea yote unamaanisha nini? Maana yangu ni kwamba zinduka. Maana yangu ni kwamba mwanamke ambaye umemuoa ana ujauzito ambao sio wa kwake, sio wa kwako. Hebu acha masiala kaka. Sio wangu kivipi wakati mke nimemuoa na niko naye ndani ya nyumba. Mke wangu mimi. Huyo mkeo yule dada yule mrefu hivi, size ya kati, maji ya kunde, mweupe kiasi, mweusi mwekundu. Ana ujauzito ambao sio wa kwako. Afu umekaa unangangana tu umejilimbwasa na kuangalia afu nasema jamaa huyu haimjii akili tu kwamba mwanamke ujauzito sio wa kwake kabambikiwa. Sasa wewe alikwambia maneno nani? Wewe umezipata wapi hizi taarifa kaka? Mimi kijijini hapa sijaye kupitwa na neno la aina yoyote. Kwa mimi neno lolote zuri baya mimi nalibebaga tu. Hebu acha utani kaka. Mimi sizungumzi utani. I'm very complaining about that issue. So you have to wake up. Wake up. Don't sleep. Malaya one day, malaya one day. Wake up. Bwana ya kwangu ni hayo. Baba Jeni, babu jinga, inama ufikiri mali yako inaliwa. Huo ujauzito sio wa kwako. Umepewa tu afu umeoa. Thank you for listening me. Thank you, bye. Naenda babangu. Usishike panga, usishike bastola ukaua. Thank you. Mwenzio yananitepesa. We baba. Kuingia kuna mji wa mtu bila hata hodi manake nini? Jamani, naanzaje kupiga hodi wakati hapa nje, kwani ndani au chumbani hapa? Mpaka nipige hodi. Aya za saa hizi kwanza. Maana umenichamba kabla hata salamu za saa hizi. Za saa hizi nzuri, labda usiharibu wewe. Na hapa kuharibika hapa hizo kuharibika. Mie wa kuharibu hapa. Aya labda niwaulize kitu kimoja jamani. Aya msimamo wenu ukoje? Msimamo gani? Jamani. Mbongonyo wakoje hapa bwana? Nauliza hivi. Msimamo wenu ukoje kuhusiana na Shakira?
Kuhusu nini sasa? Maana unapoongea unatakiwa uongee umalize. Mambwende. Maliza. Usikuzana Shakira. Na maneno. Msimamo wenu ukoje nijue kwanza kabla sijaanza kulosoka mimi. Wewe hayo mambo nani? Mie Mambwende bin Mandumba nishindwe kitu au nipite na kitu. Mimi naitwa Kimbunga. Kimbunga ni somba somba. Neno lolote mtaani, neno lolote kwenye hiki kijiji sipitwi. Mimi mpito na neno. Mimi nipito na neno jamani kwenye hiki kijiji neno gani na nikosa mimi? Sio Masokola, si jamaa mmoja aitwa Sange Ndambwa, si jamaa mmoja anaitwa nani yuko hapo kwa kina Kifutu hapo. Wote. Kuna jamaa mmoja mfupi anaitwa Mbonde au Alvin ya haya. Wote maneno yao nayo. Nakosa nini jamaa jita pixel yule? Najiita nini nakosa nini mimi jamani? Embe. Sasa nauliza wewe kweli wewe kuweza kweli eti mpoteze damu yenu wewe unakubalije vipi kupoteza damu yenu? Mambwende. Labeka. Ujauzito umehusiana na nini na sisi familia yetu? Na ushasema ni wa Shakira. Yaani nyinyi mnajitofahamu nyinyi? Yaani nyinyi mnakubalije damu yenu ipotee? Yaani wewe unakubali mtu hapa mdogo ujauzito wa mdogo wako akapewe mtu mwingine. Can't you imagine? Can't you remember that kwamba mdogo wako kamtia ujauzito mtu alafu ule mtu ni damu yenu? Kaukoke yenu mpaka kaukoke yenu. Kaukoke yenu kenyeni kadogo. Kafinyu. Kalivyokaa kikundi cha vikoba au kikundi cha maigizo. Mmenielewa vizuri? Hata nyewe mnachukua mtu mpeleke mtoto ule mpeleke mtu mwingine. Haya uko wenu utatanuka muda gani? Uko wenu utakuwa muda gani? Uko wenu utaongezeka muda gani? Kama sio huyo mtoto akizaa anazaa tena mnakuwa wengi. Kweli? Lakini unachokiongea kama kinaingia akilini hivi. Sio kinaingia, kiingie kabisa na ukifanyie kazi. Sio kinaingia ukipotezee. Upo bibi? Wewe ni kiboko. Wewe ni kiboko. Wewe umeyapataje? Ukinitamii kiboko na maana umenipeleka kwenye unyama sasa ndio wanasema mambo ya unyama tumwachie TID mwenyewe. Mimi Mambwende bin Mandumba. Laza Muradi. Likujia akilini mkubwa wewe. Mirasta kama kiapweza. Mdogo wako usikubali akapoteza ule ujauzito. Tuchukulie wewe ndo nachukua wewe ndo Shakira, afu huyo mumeo ndo nani? Ndo bana maneno Masokola. Unakubali. Sasa mimi nakwambiaje jirani, ndugu, rafiki, jamaa. Usikubali wa ujauzito akapewa mtu au huyo mtoto akapewa mtu mwingine zaidi ya mdogo wako. Ila unachokiongea ni kweli. Uko vizuri. Yes. Uko vizuri kaka. Ndio. Uliloliongea limeingia akilini. Liingie. Unakuwa unasuka rasta afu una akili. Mbona usuka rasta kuna mchezaji mmoja anaitwa Greatest Bale, afu kuna mtoto kuna jamaa mmoja anaitwa Greenwich. Umenipata vizuri? Au ni wachezaji wakubwa hapo Marekani hapo na South Africa. Baba kuna kokoda sasa tunawakosea na heshima. Wewe umeongea vizuri sasa hivi unaanza kunibeza. Sio nibeza nini? Kumbe unawajua wachezaji. Au wa kiume au kumbe wewe mwanamke, mpaka mwanamke. Sasa cha msingi mimi ni mjumbe. Mjumbe siku zote hauawi. Na akiuawa unafungwa. Yaani mjumbe alivyo kama mwandishi wa habari kwenye vita. Mwandishi wa habari hawezi kuuawa. Akiuawa ile vita ya huku inafungwa. Wanachukua kuna kitu kinaitwa albadili. Wanasoma albadili huku na nchi huku wote wanakufa kwa mkupuo. Shauri yako. Of course. You have to think twice. Nimekuelewa kaka. Ndio uelewe. Mimi wangu ni hayo. Mimi kama mjumbe tu nimekuja kufikisha si uwawe. Unajua na unayaweza. Kama sio kuyaweza. Wewe. Sisi kuna tabu fulani inaitwa so yale maumbile yako yananipi. Bwana kwangu ndio hayo bwana. Asante kwa ujumbe wako. Unasabiti. Anya mjapika. Sasa wewe kilichokuleta kuleta ujumbe au chakula? Vyote kwa mkupuo, maneno na kula. Kwa swala la kula umechemsha. Asante. Karibu bwana. Bwana haya. Ni kweli. Inabidi nifuatilie. Ila baba kiboko bwana ana nasa kayapata wapi?
hili dunia hapa kweli. Meangu. Mke. Niambie. Vipi? Safi, tuko poa. Mbona leo kama upo sawa? Hamna, mimi niko sawa tu. Kuna shida kwani? Nadhani mimi sikujui wewe. Mimi nimekaa nimetulia tu mke wangu, mwenyewe na mawazo yangu nawaza. Si unajua sasa nakaribia kuitwa baba mtarajiwa eti. Kwa lazima nikae niwaze, nigange maisha kwamba maisha yanaendaje. Kwa hiyo pasipo kukaa na kuwaza vitu kama hivi, nitadukulia tumefeli tu mama. Kwa hiyo lazima niwaze eti. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Mama mdanganya, sio? Hapana, sikuongopei mke wangu. Huo ndio ukweli, wewe familia yangu, yani kuongopei. Maana mimi sijakuzoea katika hali hiyo. Unajua nini mke wangu? Kinachonifanya niwaze hapa mimi ni wevu tu. Umeniaga unaenda sokoni. Najua tena dakika 5, dakika 6 utakuwa umsharudi. Nusu saa sasa ndo unarudi. Kwa hiyo lazima nikae niwaze kwamba kuna shida gani sokoni alipoenda mke wangu. Kama umekundanganya sawa, lakini ulichokisema sio kabisa. Maana mdomo ndo unazungumza lakini sura inaongea. Sawa. Mimi niko ndani. Sawa, kama shida kuniambia. Shangazi yangu. Shangazi, kilichonileta hapa kwako kuhusu swala la mume wangu. Yaani sasa hivi mume wangu simuelewi. Na mpaka sasa hivi sijajua tatizo nini. Na kila nikijitahidi kumuuliza alipe majibu ya kueleweka. Nimekuja kwako ili uzungumze naye kwenda tukajua tatizo nini. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu. Na umefanya vizuri kuja kwangu mimi kunielezea matatizo yako bila kuchukua maamuzi ya haraka. Maana ingekuwa mtu mwingine kashabeba vilago vyake karudi nyumbani. Ukiuliza wao kwetu sijaua. Yaani nashukuru kwanza kwa hilo mwanangu. Na kuhusu mumeo basi hata usijali. Ninakuhakikishia kila kitu kitakaa sawa. Changamoto kawaida mwanangu. Sijui umenielewa? Nimekuelewa shangazi, maana hata mwenyewe jana nichanganya. Nipa wakati mgumu sana. Mzangu naishi naye, lakini mwenyewe haeleweki, ukimuuliza ndo kama hivyo. Swala lako nitalifanyia kazi. Nitamuita, nitaongea naye. Na ikiwezekana hata mwenyewe uwepo ili nijue tatizo liko wapi. Kila kitu kitakaa sawa. Wewe usiwe na hofu wala nini. Usiwe na pressure. Kaa tulia, kula chakula chako kikushuke. Hakuna lekamilika. Kujisemea wenyewe, vikombe kabatini vinagongana, sembuse ya binadamu. Najua hata wewe mwanangu na mapungufu yako. Ila vitu vingine ni kama vya kupita. Usije ukakonda bure ukaanza, "Hey, yule vipi?" Si unajua tena macho ya watu mtaani. Mimi nimekuelewa shangazi. Kusulu mimi nimekuelewa kabisa. Kinachotakiwa ni uvumilivu na kumweka sawa tu mumeo. Basi. Ukiteleza tu ndugu yangu, ukiteleza wewe ndo wachungu. Na wenzio wanamuhitaji hivyo. Ukiteleza tu mwenzio kaingia na kamata yule bwana. Hakuna kitu tena. Basi sawa shangazi. Kama umenielewa vizuri na nataka unielewe zaidi. Basi
Basi sawa shangazi. Vipi mambo mengine huko ya biashara? Biashara inaendelea vizuri. Isije kawa ndo umeacha, maana ukitegemea pesa ya mwanamume ndugu yangu sasa hivi changamoto. Hawezi kukukamilishia kila kitu. Kwa sasa unavyoona pale akupi pesa yake tena basi na wewe ndo unaanza mdomo. Unajua tena nani? Hawezi kuwa na kipato kikubwa. Hali yake unaijua. Kama umekubali hali yake basi pambana nayo hivyo hivyo, na wewe huku ukiwa unapambana mwanangu. Sasa shangazi naanzaje kuacha? Bila biashara fikiri maisha yataenda. Maisha yataenda. Kwa bila endelea na biashara vizuri. Inabidi nipambane ili maisha yaendelee. Basi vizuri, mimi nashukuru kwa hilo. Basi kila kitu kitakaa sawa. Basi sawa shangazi, mimi sio mkaaji. Kuja tu niende. Tutaona siku nyingine. Sawa. Mimi nilijua leo tena upo mwanangu, umekuja hapa tena utanipikia leo, utachota maji hivi na hivi na enjoy mwanangu mpaka jioni unaondoka. Au ndo unaenda kusolve mapema? Sio na biashara, mapema saa hizi mimi nikaanze. Sio mbaya, ndoa nayo nzuri mwanangu wewe, kawai mwaya. Kweli. Haya, mimi tena hata sikusindikizi bwana. Usijali. Kweli. Haya. Vipi? Nakuuliza kumbe mbea. Sasa kivipi Shakila? Kilikuwa shani kunyanyua miguu yako kumfuata mume wangu mimi na msana wewe. Ilikuwaje labda? Hivi, kuna kujiangalia juu mpaka chini. Unaweza kuwa na mimi na umaskini uliokuepo nao. Unaweza kunihudumia mimi wewe? Lakini Shakila, wewe unapenda mimi kunihukumu bila makosa jamani? Eti napenda kukuhukumu bila makosa. Baba usinalibia ndoa yangu. Na tena iwe mwanzo na mwisho. Sitaki uniingilie katika maisha yangu babangu. Wewe ukoje? Nikwambie mara ngapi? Shakila, useme hivi jamani. Tena uniache. Mimi. Tena uniache. Puuzi mkubwa wewe. Sura mbaya. Shakila. Hawa mwanangu. Marahaba, niambie. Kwema za huko? Mimi nakutaka anko wangu uje hapa nyumbani, nina shida na wewe. Tena uje sasa hivi. Usichelewe. Maana nataka nitoke hapa. Ikifika dakika 5 hujafika mimi unikuti. Haya.
Mtoto. We Maso. Uko sawa? Uko sawa wakati unalia? Usitaki kuniambia unalia kwa sababu ya Shaki? Ndio dada. Maso mdogo wangu. Wewe ni mtoto gani wa kiume? Usiotumie hisia zako. Tatizo sio kuachana naye Shakira. Tatizo ni mimba alokuwa nayo Shakira. Maso, ujauzito wa Shakira unakuhusu nini? Yeye yule Shakira hakuhitaji mdogo wangu. Na kuhusu ujauzito, una uhakika gani kwamba ile mimba ni ya kwako au yule mtoto atakuwa ni wa kwako? Na pia una uhakika gani kwamba yule mtoto ni mzima? Au sio mzima? Walilia mimba. Dada. Nifikiri hivi karibuni nitaitwa baba. Lakini leo naambulia machozi tu. Acha nilie dada. Wenda machozi yake ikawa ni suluhisho la moyo wangu. Acha nilie. Umemaliza? Umemaliza? Hivi mimi natembea mtaani huko najivunia na mdogo wangu wa kiume. Nilijali kabisa. Leo hii kweli unanitia aibu. Unajua unanitia aibu kulelia mapenzi wewe? Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Akili yangu inanituma mimi na mtoto wa kiume ambaye anajitambua. Kumbe hamna chochote mdogo wangu na kazi ya kunitia aibu mimi hapa. Jina la Shakira hapa ndani kwangu sitaki kulisikia. Na sitaki kukuona unatoa machozi kwa ajili ya Shakira. Umenielewa? Mama yako amekufa hujaweza kumtolea machozi, unatolea machozi Shakira. Maso, usinitafute. Wala usinitaki kunijua ubaya wangu. Umenisikia? Sawa. Usinilazimishe nitumie cheo changu cha udada. Sishindi kukuweka vibao ukajiona kwamba ni mkubwa. Kwa mkono wangu hauna kipingamizi cha kuweza kukutandika wewe. Sawa? Sawa. Pumbavu wewe. Shakira yeye ndani wako. Amekuwa dada yako, amekuwa mama yako. Sasa naingia ndani. Ole wako nitoke kuta unatoa machozi. Utaniona ni mbaya. Kasi mwanangu, una tatizo gani? Mara mkeo amekuja hapa amekulalamikia sana kuhusu wewe. Tatizo nini hasa? Kwa nini siku hizi umebadilika sana? Shangazi, mimi nahisi kwa wakati huu ndo wangu inaingia matatani. Na sijajua nakosea wapi kwa mke wangu. Mambo mengi sana yafanya kwa sababu ya mke wangu shangazi. Unatambua ni kiasi gani nampenda mke wangu shangazi. Lakini mke wangu badilika sana. Badilika sana shangazi. Mimi sidhani kama yule mwanamke ana matatizo. Kwa jinsi alivyokuja hapa, malalamiko mengi sana, tatizo ni wewe. Mbona mimi sioni kama ana kasoro yoyote? Nini mwanangu? Umemkumbuka marehemu babako?
Hapana shangazi. Kumbe Mke wangu ana matatizo makubwa sana. Nimejaribu kuvumilia matatizo mengi sana kwenye ndoa yangu, lakini nimefika wakati ambao nashindwa kuzuia moyo wangu. Shangazi, mimi nampenda sana mke wangu, namhitaji sana mke wangu, lakini nafikia stage mke wangu anaamua kubeba ujauzito na mwanaume mwingine. Isitoshe anamleta mumewe hadi nyumbani. Nimewakuta shangazi. sawa, umewakuta. Kwani wewe umewakuta kwenye mazingira gani? Shakila, hivi kwa nini umeamua kunihukumu hivi? Shakila, kumbuka wewe una damu yangu Shakila. Na mtoto ni wa kwangu mimi Shakila, aliyopo tumboni mwako. Hivyo umetumwa? Nakuuliza umetumwa? Hujaona kote huko pa kuona na mimi unaomba unifuate nyumbani kwangu ili uniharibie ndoa yangu, si ndio? Au umeitwa hapa? Hapana Shakila. Damu gani unazunguzia wewe? Roho yangu inanisukuma kuja kwako. Kumbuka ya kuwa damu ni nzito kuliko maji Shakila. Ndio maana leo nimekuja kwako Shakila. Niko chini ya miguu yako. Wewe, usitaki kuniharibia ndoa yangu. Una kichaa wewe. Nakuuliza una kichaa? Naomba utoke nyumbani kwangu. Shakila, kwa mwelewa basi japo hata kidogo. Nimekwambia toka nyumbani kwangu, sitaki kuniharibia ndoa yangu. Wewe mbona sio mwelewa koje lakini? Sawa, mimi nitaondoka. Nahitaji kujua ni kwa nini umeamua kuuza damu yangu sehemu nyingine. Hivi kwa unavyojiona wewe kujangalia juu mpaka chini, unaweza kuzana na mimi wewe? Shakila, usiseme hivyo. Baba, naomba uende. Naomba ondoke nyumbani kwangu. Upo chini ya mimi. Naomba ondoke. Sitaki kuitia mwizi hapa saa hizi. Shakila, kabisa unanihukumu mimi. Na kipi kikubwa mno nilichokufanyia? Shakila, nimekwambia ondoke. Kwani mbona sio mwelewa? Una shida gani wewe? Naomba uende. Toka. Toka kwangu. Nenda bwana. Stop uniharibia siku mimi saa hizi. Watu wengine si wakoje. Na usikanyage hapa. Changanya miguu hiyo. Na usije hapa. Mume wangu bwana, majani tu hapa hata kutugombanisha mume wangu. Mimba sio yake, mimba gani anazungumzia yeye? Akati mimba ya kwako. Haina haja kuniambia kitu chochote kile. Nimeyasikia yote mlioongea hapa. Shakila, nimesikia kila kitu. Kila kitu mlichokiongea mimi nimekisikia. Hamna mume wangu, mimi nahisi atakuwa amechanganyikiwa yule. Haipo sawa kiakili. So hivyo yani umesikia vibaya mume wangu. Kweli tena. Nashukuru sana Shakila. Hamna mume wangu, samee yule, mimi naona kama vile amechanganyikiwa. So hivyo umesikia vibaya mume wangu. Sawa, nashukuru Shakila. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Nampenda sana mke wangu shangazi. Nampenda sana Shakila. Nampenda. Mimi nimekuelewa mwanangu. Wewe usipende kusikiliza maneno ya watu. Hakuna mtu anayependa maendeleo yako. Hakuna mtu anayependa furaha ukiishi wewe na mkeo. Kuna wengine wanatamani muwe mnakosana, akute kama hivi hamna furaha, kwa wao ndo furaha. Na kingine mwanangu, kwa sisi Waislamu tunasema kitanda hakizai haramu. Mimi ninachojua yule mkeo, ule ujauzito aliokuwa nao ni wa kwako wewe, na yule ninatarajia kupokea mjukuu wangu. Shangazi, maneno ya watu kwenye ujauzito shangazi. Mimba mke wangu anapewa mimba na mwanaume mwingine shangazi. Hata kama dini naruhusu shangazi. Mwanangu, wakati unataka kuoa nadhani babu yako alikuambia kuna changamoto nyingi sana katika ndoa. Hizi ndo changamoto zenyewe. Na wewe ni mtoto wa kiume, ndio maana ukaumbwa na kolomelo. Ili kolomelo ni kolomelo la kuhifadhi maneno. Hao ni watu tu, ni wanafiki tu wanakutafutia wewe ili mradi wachane na mkeo, wao wanaishi kwa furaha.
Na mpaka sisi wazazi wenu mnatuona tupo tumefikia kwenye umri huu. Tumepitia changamoto nyingi sana. Na wewe wakati unaoa, babu yako alishakwambia changamoto za ndoa zikoje. Na ninajua maumivu yako. Kama kweli unampenda mkeo, ukitoka hapa, yani kafreshi kila kitu, ishi kwa amani na mkeo. Kuna watu wanataka umwache yule mwanamke, matokeo yake wamchukue wao, wewe waanze kukucheka. Hata hao watu wanaoingilia kwenye maisha yenu wabaki na mishangao. Si umenielewa? Mimi nakuelewa sana shangazi yangu. Sawa shangazi, nimekuelewa. Basi haina haja ya kuendelea kulia. Wewe ukitoka hapa kaongee na mkeo, maisha mengine yaendelee. Mimi hapa sasa hivi natarajia kupokea mjukuu tu. Utapata wapi mwanamke mtulivu kama yule mwanangu? Ndio nzio leo zinawauma. Sawa shangazi yangu. Mimi nimekuelewa, naomba nikuache. Sawa kama umenielewa. Kwa nataka ukitoka hapa utoke na hili, ukakae vizuri na mwenzio. Sio umenielewa vizuri? Nimekuelewa shangazi. Basi sawa, sasa na mimi ninachokuomba kesho uje naye mkeo. Mimi nitapika chakula kizuri, ubwabwa mzuri kwa niaba yenu. Tule tufurahi, maisha mengine yaende. Basi sawa shangazi, baadaye. Acha mimi niondoke. Haya sawa. Nisalimie mwanangu. Haya shangazi. Bibi wewe. Naambie. Kwema? Kwema. Hongera kwanza. Hongera nini tena? Asante. Hongera yako ya kwanza, nyota imewaka. Mganga ulompata usimwache sasa hivi. Nyota yako ya pili mpaka nyota yako. Hongera yako ya pili ni kwamba kwa kuwavumbaza wanaume wawili kwa mkupuo. Yaani 2 months umejanaume umeifanya kama mijinga. Asiyekuwa na ujauzito, umempa ujauzito, mwenye ujauzito umempa ujauzito sio wake. Yaani kwa hili hongera sana kwa sababu umejaribu kuwachezea akili afu wenyewe wamechezewa akili zao vizuri without problem. Kumbe unaombea bado hapo Akakana hii wapo wengi. Wanaume mlokosa kaba. Tuko wengi, kuna Juma Lokole, kuna Mzee wa Nongwa, mimi mwenyewe Mambwende Kani, Mambwende bin Mandumba. Mimi nimekosa kaba, nimekosa filter mpaka filter, reflector mpaka reflector. Nimekosa ni kolomelo. Kwenye nchi tupo, kwenye hii dunia bado tupo sana. Sasa wewe labda nikuulize, kinachokuasha aswa kitu gani au kinachokukeleketa wewe roho? Kinachonipua sua kichwa ni tukio lako, kwa sababu laiti ningelikuwa mimi ndio nimekupa ujauzito afu mmemkabidhi mtu mwingine, pangechimbika kwenye kijiji. Sio atugoti pangechimbika, kwa sababu haiwezekani mimi ukanifanyia ujinga, ukanifanyia ubadhazi, ukanifanyia ushuwaini, ushetwani. Mwanaume mzima una kilanga kibaya wewe. Basi nenda katangaze kijiji kizima, waambie hivi, Shakila kaenda kumpa mimba mwanaume mwingine. Tuone je utapewa mshahara? Nitalisambaza mie. Hili ninalisambaza siliachi. Nitasambaza kijiji mpaka nyumba, kaya mpaka mtaa. Ya sio kuhusu ya acha wanaume kama ndio tunawauaga. Umuwe nani mshenzi we? Midendo mimate. One sura mbaya kama mbilimbilo. Yana ni usu. Midendo mimate. Kwenda huko. Mwangalie. Kibaraka mkubwa we. Ovyo mwenyewe. Tuna amani kwa ombea wewe. Mashafu kama mimba panya. Mwangalie kwanza. Na wanaume waliopata wanataka akili mazezeta yote haya. Mungu alikuwa mimi ndo anafanya ubadhazi, ushenzi. We! Mimi wangenikuta Muhimbili, mpaka Muhimbili. Wangenikuta gerezani. Mimi hapa wangenikuta gerezani. Serious nakwambia. Mimi nifanywa ujinga mimi nauona. We! Sio mimi.
ndugu yangu. Vipi msichana? Za siku. Safi vipi? Safi. Niambie. Poa. Ndugu yangu hata kwenye kikundi sasa hivi utokei. Ndugu yangu mishemishe. Si unajua hekaheka za maisha. Mishemishe hiyo kama dunia yote unayumba tena wewe ndugu yangu. Tatizo mishemishe kile zinatofautiana. Zikawa zangu zimezidi. So kwa majukumu hayo inabidi wewe unajitahidi hata siku moja ndugu yangu unakuja kuangalia maendeleo yanakuaje. Leo kwenye kikundi shoga yangu ni changamoto kwa sababu natuma pesa zangu lakini nashangaa naambiwa hisa zangu ziko chini. Sielewi kwa sababu gani. Kivipi wakati mimi natoa kila inapofika wiki lazima nifikishe. Jitahidi sana ndugu yangu. Hata wewe mwenyewe unahudhuria ili mradi ujue. Huwezi jua viongozi wana cancel vipi pesa zako. Matokeo usije kwa unatoa hela wenzio wanatumia. Ya kwako wewe kawa haina matumizi ya maana. Ni kweli unachokiongea, nitakachokifanya na mimi nifike. Ila yote 9. 10 ile ndugu yangu. Haya lipi tena? Kuhusu ndugu yako Masu. Juzi tu hapa kaja yule mtoto kakaangu yule. Ndiyo. Analalamikia sana. Anamsumbua sana Shakila. Unajua nini shoga yangu? Yule mdogo wangu hataki kukubali ukweli. Huu ni ukweli kwamba Shakila tayari kashaolewa. Hakusogezwa yule. Kaolewa kwa ndoa. Akubaliane na hali tu. Mimi naimba naye. Sio kama sisemi. Naimba naye. Lakini ndio hivi. Naongea kwa yule mtu. Yote 9. Baada msumbue barabarani, anaenda mpaka nyumbani kwake. Hadi nyumbani? Mpaka nyumbani. Watoto hao watakuja kutafuta matatizo. Mbona wanawake bado wapo wengi sana hapa kijijini? Kweli. Kwa nini wataka kuja kugombana wao tu? Isije ikafika hatua tukaja kuwa maadui mpaka sisi wenyewe. Na ukiangalia watoto wametukuta sisi kabisa. Matokeo yake watu tutashindwa kusalimiana, tutashindwa kuzikana kwa sababu ya watoto. Yeye akubali matokeo. Mbona kijijini wanawake bado wako wengi? Kweli? Umeona? Udugu usife, maisha yaendelee. Jaribu kuongea na ndugu yako. Shoga yangu mimi nitaongea naye kwa sababu urafiki wangu mimi na wako na wewe ulikotoka ni mbali sana. Watoto hawezi kutugombanisha hata siku moja. Hata kidogo. Umenielewa? Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo kama umenielewa. Nimekuelewa shoga. Kingine ujitahidi ndugu yangu. Ufuatilie hisa zako. Shoga hili swala la hisa linaniuma. Pesa zangu natoa afu naambiwa hisa zangu ziko chini. Kwamba pesa yangu inaenda kupotea. Ndio maana mimi nakuja. Jitahidi. Nakuja. Ile lini? Si Alhamisi. Alhamisi. Si kesho kutwa. Kesho kutwa mimi naja. Jitahidi. Wala usijali. Asante shoga yangu. Haya usijali poa. Haya bwana mdamu siku nyingine hata unajitahidi unakuja hata kutembea tembea nini? Hamna shida shoga yangu nitakuja. Asante shoga yangu za siku nzuri za utokako. Ndugu yangu na wiki 3 hapa kijijini nafanya kazi tu ya kuwatafuta hata sijawaona. Nimekutafuta we ndo nikaambiwa umehamia huku. Shoga yangu nimehamia huku. Mimi mwenyewe nilivyokumisi. Sielewi hata nielezeje. Acha tu. Mambo mengine vipi masuala ya kilimo? Tunaendelea. Sasa hivi ndio kuna mchakato wa kuvuna, kamvua nako kanatuchanganya haka, mahindi yanaharibika. Hivi Shakila yupo kweli yule wifi yako yule mchumba wake na Masi? Manake naye pia toka nimekuja kijijini sijamuona. Manake kitambo Shakila alitoka niko mjini alinipigia simu mara moja tu akaniambia kuwa na ujauzito wa Maso. Mbona kama una mawazo? Zawadi. Swali uliloniuliza ndio linaniweka kwenye alama mshangao. Kwa nini ilikuweke kwenye alama mshangao? Akati Shakila ni wifi yako. Hicho kitendo alichotufanya Shakila. Sitaki hata kusikia jina. Leo hii jina la Shakila likuweka katika hali hiyo jamani. Zawadi. Shakila alichotufanya. Ni bora tangu tuvua nguo. Akatuweka tu. Kuliko kitendo tutudhalilisha. Yaani katudhalilisha kupita kiasi. Wewe Shakila kafanya baya gani, kubwa gani mpaka mfikie huko jamani? Kama ulivyosema kwamba akakupigia simu ana ujauzito wa Masi. Ndio. Ni kweli ana ujauzito wa mdogo wangu. Ila huwezi kuamini. Shakila kaolewa. Ameolewa? Ndio.
Ameolewa vipi aliyekuwa na mimba ya mdogo wako? Hilo ndo swali. Lakini alichokifanya Shakila kafanya siri, hajaambia wazazi wake kama yeye ana ujauzito wa Maso. Wakamuozesha. Hilo jipya ndugu yangu. Sasa huyo Maso naye ataamini vipi kama ule ujauzito ni wako wake? Aliyakuwa Shakila kadanda huku, kadanda huku, kapita kule, katokea pale. Yeye ana uhakika gani kama ujauzito ni wako wake? Yeye aliyakuwa kashaolewa na mtu mwingine? Zawadi, ule ujauzito ni wa mdogo wangu fika, na mimi naamini hilo kwa kuwa mdogo wangu kaniaminisha. Lakini cha ajabu, yule mtoto wa kike huyu umemtoka. Akaamua kuficha siri ile, kuwaeleza ukweli ndugu zake, akaamua kuolewa na ujauzito wetu. Ila wala msiwe na shida. Kama kweli ujauzito wa Maso, basi itajulikana endapo Shakila atajifungua. Si unajua tena mimba za watu kuzikanusha jinsi mtoto anavyotoka. Utasema imepigwa photocopy. Maso! Maso! Maso mdogo wangu! Maso! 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 Maso mdogo wangu! Maso nini lakini Maso mdogo wangu? Usitaki kuniambia Maso amekufa sababu mapenzi. Maso! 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 Mdogo wangu jamani, aniachane nani? Mdogo wangu jamani. Pole ndugu yangu. Maso umeniachana nani mdogo wangu? Usiseme hivyo. Maso kweli nimeniacha mdogo wangu. Wakati unajua tuko wawili mdogo wangu. Kila kitu kinawezekana mdogo wangu kwa kuwa mvumilivu. Pole ndugu yangu. Usije ukaongea sana ukakufa Mungu. Nimeacha peke yangu. Mdogo wangu. Maso. Mwanangu bwana nisindi kwamba utazungumza hapa ili kutoa darasa kwa kuhusiana na msiba, ndio?
mazishi mpango mazishi. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, nashukuru sana kwa ujio wenu kwenye msiba huu wa ndugu yetu. Natumaini inaonyesha ni jinsi gani tumekuja kumsindikiza ndugu yetu. Taratibu wa mazishi utafanyika baada ya mjomba wa marehemu kuja, na kwa sasa yuko njiani. Akishakuja tu taratibu wa kuzika utafanyika. Kwa tufanye subira. Asanteni sana. Oya. Mbona kama hivi tena mabegi nje, shida nini? Eti, kuna tatizo? Tatizo lipo ndio. Tatizo gani? Leo nimeona bwana tu nikwambie ukweli. Ukweli gani huu? Na nikiendelea kukaa kimya, yani nafsi yangu inanisuta yani. Kwa hiyo uliopo kwa mimba niliokuwa nayo sio ya kwako. Nilikuwepo nao ni wa maneno. Marehemu maneno. Nikiendelea kukaa naye siri, naona nafsi kabisa inanisuta. Nafsi yangu mwenyewe inanisuta, yani siwezi kuhimili. Nimeshindwa. Ukweli nilikuwa napenda sana maneno kuliko hata wewe. Mimi sina hisia na wewe. Yaani sikupendi. Na ndio maana umenikuta hapa nimetoa mizigo yangu nje. Nikisubiria tu nipe talaka yangu niondoke kwetu. Vizuri. Vizuri. Umeamua kwa mkweli, si ndio? Lakini mimi sikuona lazima kutoa begi ndani kuyaweka nje. Hata kama ningechelewa, lazima ningerudi tu hapa na nyumbani. Au kuna shida nyingine tofauti na hiyo? Ninachohitaji mimi sasa hivi ni talaka yangu, nataka niondoke. Yaani hapa nishajiandaa kila kitu kwa ajili ya kuondoka tu. Nipe tu talaka yangu. Sawa. Maamuzi mazuri kwa sababu hata mimi mwenyewe pia moyo wangu ulishafanya maamuzi kabla hujaamua kufanya hiki. Kama nikwambia kitu kimoja tu. Kwa kuwa ushaniambia unipendi kama hivyo, siwezi kulazimisha upendo kwako. Ila mimi na talaka yangu itakuwa ni ya maneno tu. Umeamua tuachane, sawa. Ni upande wako. Upande wangu pia nakazia swala hilo hilo. Kwa kuwa unipendi, naweza kutamka kitu kimoja na mimi pia vile vile. Kwamba kuanzia leo basi wewe sio mke wangu tena. Labda ukihitaji talaka ya maandishi inaweza kukukuta tu sehemu yoyote ulipo. Wala usijali kuhusu hilo. Usijali kuhusu hilo Shakila. Asante. Kwa heri, mimi naondoka. Shakila,
Shakila. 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 Au unafananisha? Shakila. Ndugu yangu, sijakuona toka nimekuja hujapata taarifa zangu kama mimi nimeingia ndani ya kijiji hichi sasa hivi na karibia kumaliza mwezi. Taarifa zako hata sizipata. Mbona na mabegi chini ya mti, mawazo tele? Hamna shoga yangu, maisha tu. Yaani maisha yamefanyaje yaliyakuwa umetoka kuolewa juzi tu hapa ndugu yangu. Shoga yangu mbona mimi nimeachika? Kuja kwanza nikae chini maana yake na udambu wako niliendaga kwa wifi yako. Umeachika? Sinasikia umeolewa juzi tu hapa, unaachikaje kwa mfano? Mama wangu baada kumwambia tu kweli na mimi nikaona bora tu nidai talaka yangu. Nimekukosea nini shoga yangu? Kwa nini unanifukulia mashimo ambayo nilishafukia? Huyu ni nani? Ndugu yangu, leo unashindwa kumtambua Shakila? Hata kama akakukosea, binadamu anapotambua makosa yake, anapaswa kusamehewa na ungetukaribisha kwanza, utupe nafasi, tuongee, ujue ujio wetu tumekujaje ndugu yangu. Zawadi. Tambua huyu alichokifanya. Kafanya kitu kikubwa sana katika familia yetu. Najua ndugu yangu. Hata hivyo huyu hakumteka mdogo wangu kwa sababu ya hali yetu ya chini. Sisi ni maskini. Na tusifike huko. Sio kwamba Shakila alikataa kuolewa na mdogo wako. Ila tatizo shinikizo la wazazi. Wazazi walimshinikiza yeye kwenda kuolewa na mwanaume ambaye hakumtaka. Nimenukuu kauli yake na maneno yake. Na ndio maana nikaona nifunge safari nije naye hapa, wewe kama mtu mzima mwenzangu, tulizungumze ili mambo yaishe ndugu yangu. Mimi nikimwangalia unaona kama Israeli wa mdogo wangu. Kwa nini hakuna nifanyia hivi shoga yangu? Nimekosea wapi kwako wewe mpaka unanifanyia unanifanyia? Unakufuru na ndugu yangu, binadamu kukosea 7 mara 70 kusameheana dada. Hivyo vyote vimepita. Tugange yajayo ndugu yangu. Tulimalize kwanza hili, lile lingine limeshapita na hili pia la kwetu. Jambo lako hili, unakumbuka ile siku nilokuja nilikwambiaje? Nilikwambia hivi, kama ujauzito ni wa kwenu, damu ni yenu, atarudi tu. Japokuwa sikutabiri kwamba atapewa talaka, lakini amepewa talaka sababu ni ujauzito wa mdogo wako. Shakila, kipi kimekuleta hapa? Usituone sisi maskini. Umeona sisi hatuwezi kuishi na wewe. Umeona mdogo wangu hakufai. Leo umefuta nini hapa? Shakila, ndio kusemesha kazi ya mbona. Shakila, ni mdogo wangu mimi. Isamehe yangu. Mimi binadamu nakosea. Mimi sikujua kama atakuja kutokea yote haya. Shakila, na msamehe mtoto. Msamehe wifi yako na ndugu yangu. Yaishe kinusuru kiumbe chako. Japokuwa inauma.
Thank you.